Atendelwa ni mzee wa Hahe Hamada Islamu na shimeji wa Hahe na mjengu kwezi ni bwana harusi na mbabahe bwana harusi Oana sao wadungwa noana nyao wanzani wao wajomba Oana tsao namkaribu kwezi watukufu yaho kwezi kanifikiri kuwa na wahisa wa waswili walio husuniho sijuambao watahemanu wa kentiba watohima na weziri kajajaya rujwa huu lama ya shuhuli babo usiku sawishi marhaba dewa hangu zuki wangu masonde libas ya jia ewa marhaba yabo mwanama iburam lemengu a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تابع بإحسان إلى يوم الدين سلاما تسليما كثيرا أما بعد وتكوفوا وملانانسي ونزيوني نتياو فراها بزف بنهاتو Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Si misi waba nanti amba jini kwezi. Ni mbeshele ni marahaba. Humjo hanyu wanu. Mwaranti se nyumbazi hanyu. Mwaranti wana hanyu. Mwaranti se nukota hanyu. Kuse eshuhuli ya bajini. Kamranti Deli yamba Awuga mtsongwanza na besimambwani simambani lo biguni zivuriza Ener somilana ba yodheli hona da motsodo wewa otsodo hamba izokao ndu katsuhanza zamu Wajau wanabiani mabiani ukana Umjuma marahaba kabat Wanambia ni mbeshele ni marahaba He he li mwatukuza Haukawa umtukuzani Waule lo nga mwatukuza hu Na maudu chena nga mjua watukuza ba umtukuzani Yode heli ya kibinadamu Ne kibinadamu ya kidini Mdwe parabahanu Ilazimu ya fanya heni za ufanyata yende Eka kajenda hahubenza yabo hahundana pwembi ofuka mnyezimu
Aundu zambi, yo puembi, yo zero, hewe. Abanga ye, ritike wale, babanga bojoka ujandu banusene wambi hata, elasiri ije. Aminiga mkazo yabo, aukana, sirongo tukufu na niki wawo, nenti yamba jini, nomjiwa simabwani, ni imebanu, ni mhimilieni, abobo tukufu huu, kabatsin utukufu wa juma ulo juma huo utukufu lo juma huo mdule na pesa mengi assalamu alaikum marhaba yaborsike wale pesa e zamana wa hemikroinu mwanama hamada usufa karibu Parce que Fatia que j'ai donné ça. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم احفظ النساء المؤمنين اللهم احفظ شباب المسلمين اللهم احفظ بنات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ما غرد بل وصلح وما اهتدى قلب وانشرح وما عم فينا سرور وفرح الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر وما تراجع الباطل وتقهقر وما سار نبع ماء وتفجر وما طلع صبح وأسفر يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أما بعد أصحاب فضيلة العلماء أيها الآباء والأمهات الأعزاء أعيان المدن والقرى أحييكم بأرقى التحية تحية الخالدة تحية لأهل الجنة في الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحضور الكرام أسعدكم جميعا في أوقاتكم بكل خير وتبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا أسأل الله عز وجل الذي جمعنا في هذه الساحة المباركة أن يجمعنا مع السيد المصطفى صلى الله عليه وسلم في جناته ودار كرامته إنه ولي ذلك والقادر عليه أيها السادة إن حضوركم شرف لنا ويرفع على حفلنا آنسا وسرورا فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم إنه أروع من الجمال
بل هو سير الحلال. اجتماع هذه الوجوه الظاهرة في هذا المكان المبارك بإذن الله تعالى، فما أجمل زواج الإسلام الذي يقوم على المودة والرحمة. يقول رب العزة والجبروت في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال أيضا في حديث آخر: تناكحوا تكاثروا. أيها الحفل الكريم، يسرني أن أعرض إلى حضراتكم وقائم برنامج هذه الحفلة الزفافية الميمونة، والذي تجمع بين قبيلتي يينيان براكا من ناحية العريس وقبيلة يينياجوما من ناحية العريسة، بجمع بين العروسين السيد محمد صالح حماد والآنسة طمعة بنت عثمان عبد الله من مدينة تيمانبان، فبارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير ورزقهما ذرية صالحين. كوزي وإسلام وتكوف لهندنا نتكوف وليو عرما ينسيان نومجي واسمامباني يا مخضري شاني بانو سكوا ليو هابوجا مشاهدي ميانشي ايلاني يا هندو لا يهوانا وحانيوانا وفمبوابان محمد صالح محمد نندوم شهاه طاما ابن بنتي عثمان عبد الله حيث كوزي نهم تهاني وجاو نتنغاني يميو يا ايمان يا هانيو موامبي دوا وحميزمو نمتومي Mwenyezi Mungu yabarikishe endelea hawa yenu ya waishi na ni Muislamu wote pia uhanza herobal alamin. Haizo kwezi ngadjo fungua ya jilsa ya hatu yenu hamakara za Qur'an duhende na usomi ni mwana hanyu at-talib Abdul Malik Ibrahim falyatafadhal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا
أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون صدق الله العظيم يقول الله سبحانه إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا صدق الله العظيم نعم بعد ردونا إمتامك يا رب العزة والجبروت habasainu ngarijuka bazima ni kalimatul wa'd wal irshad wikao ngejohana na utekelezwa ni mwana hanyu nashoni wa hanyu ikao mziwa fiki zo maslaha ili bomlobano rike hosoni mdo rokoza ndo tsomesa izo ikao ndo tsojua ilijwa hu kabechia ndo some eshele wakati ndo ulawa shari hunda zinangozinu andwa zingare cha Allah Haizo naijana ikao ujula hile tina la Ibrahimu Alian Wende mwana hanyu ikao ndi ujuhenda na utakileza ya makalima ya husu ya ndo la vanu Fali ya tafadho la mashkura Kalima tulwandhu wal ashad Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح ونور بيوت المؤمنين بالأفراح نحمده ونصلي على نبينا محمد الذي بهداه اهتدينا وبنوره ذهب الجهل والفسوق أيها الحفل الكريم أحييكم بتحية الإسلام الخالدة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض البصر وأحسن للفرج صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم كوزي وتكوفو معلماء وتكوفو كوزي وزي وميلا كوزي تنغوجي تكوفو مليوبان وناما يكاون وارتدي أبانو رياكو تكليزي برنامج رياكو سبوة حفلة هي قرآن Wasomo aya za Qur'ani ikao kazjalawa haruma umunasaba warihansibanu Kwa jalawa haruma zenongo ikawndo za rejusa umunda haruma letengo ila khairi linu Shandoka gamjonesa ayanzima ikawe manama ya kausume Qur'ani haisomo haruma surat rum Haonesa nrongo zinji mnyezi mga zonesa hata umiso hakahuja ya khususwishe hau ya kaza ubahani kao yehe hadafu muhimu ya rihansibana doka hasomo nrongo za kaudandisa aya za kahandisa wa min ayati hau kariwono kahamba ukaya mingoni mwaze aya min ayati doka mnyezi mungu hamjailiani kangamsihu hawe masihu mwela muha mingoni mwizo hajailia tse na hamumbani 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 yavu
hamjailiani kabila, hamjailiani wana damu wendu kahumbu kalite zinji za wanru wa bandi abu hajaila ikhtilafu heze limeza hanyu neze kulori za hanyu hajau hisiza le aya ikawu hamba ukaya wa min ayatihi an khalaka lakum min anfusikum azwaja ya abu suntipia sima isilamu suntipia zanongor zamba ubanu gaziju wawo cha ima wangara chaliza nao luka ekarishi ya hindu hau aya ya mba ukaya inu aya ya abu lukabare lewa ukawu mojiza na mojiza haruma edini ya hatu na zedi ni kaundo za vira zonti pia mojiza yu hindu muhimu hauka mojiza yu ya usisizi wa mtume harume mitume mnyezi mungu ya iveha harume arduinu na wanazioni wa hailmu tawhidi mafundu watu nga ubanu nga jura mbia lukawa unisa uka hindi kulu nabiyun labudda lahu bila mojiza haina nabi haina mtume ya bewa yiladhimu waju yu farudu ya kane mojiza eza bar hindi wa mojiza uo luka hindi lituthbita anahu rasulu mursal hauko mojiza uo lujuja uthibitishe hawa la onrika undu warumi wae ukakweli wei mtume ya bewa ni mnyezi mungu hauka ujofanya nrungo wala wanru watulishinda wazifanya riwono rijweze namna ikawane mitume wabira wala havonesa wanru wakawawade wala hawisha wanru wahafa bahi mnyezi mungu warumi ayayinu hamba ukawa min ayatihi harumaze mojiza zahahe an khalaqa lakum min anfusikum azwaja luka hamumbiani harumazi nafsi za hanyu abunga rona uka hamumbiani harumazi nafsi za moza hanyu wanruwashe ili mje mwenshi harumandola ya unuka yu aya haukari jua uka namna mwanamshe na mwanamme waka huumbwa luka mwanamme ndia tini ya umbwa ge mwanamshe haka uja ya umbwa na mwanamshe haka utolo haruma ezi umbwa za mwanamme abunuka mwezi mungu ya boyu hikma rabbania ika waka wanesa uka mingoni mwaza mirakli za hae de namna ya umbwa na wenge mwanamme hadwe nshihaeche kabajuka ndola kama mwanamshe hadwe nshihaeche kabajuka ndola mariyawu mwezi mungu waka hanzaro nese ya uka umoji za wahae luka hamumbiani harumazi nafsi za hae wanyi wanyi uka hamumbiani uka mje mbichani mwana wanawashe ili mje mwenshi hanzia ya ndola yeka garyesha rumundo la yahiri mwezi mungu haonesa wajaala bainakum mawaddatan wa rahma giladhimu hajailia tena harumendo la hiyo baina ya hanyo waili mwanamera mwanamshi hakawanu wanru iwafarudhu yaladhimu kewaishi waili wala kabati mzima jujo uyenshi vetina ya mwananya bandiyabu hajailia bainakum mawaddatan wa rahma baina ya hanyo hajailia mawadda wake rahma ani wake masikiniano shabahainu ani madama mwanamme ngota huanziwa ya wengila dhimu vahuwe wanze kangwota huvama gila dhimu vahuvame gila dhimu ikabaho ngwota ho ufuliwa gila dhimu vahuwa ufulie shakina tokiri ukautulame kamide mwanamme haukaizo fikira zakaya kabla ya usilamu usilamu unu ukauja ukombo weze haki za mwanamshe zihensi harumwenzia ya kweli na mwanamshe bahe mnyezi mungu hamtukuza jena mnaritukuza mtume hasisindria ya huwa na washe gila dhimu ke wangaliwa riyesha armuhijjati lwadai mnyezi mungu hausuya wakamba wa stausubi nisai khairan kani musuyeni usoni mwana washe kheri haukawongwa oneza hao ya ladhimu mfanyilieni banu nyini nganina ezahanyu ya ladhimu mwafanyilie bari yabo mnyezi mungu hatimize aya hamba shazi nzontipia hiyo aya likawumi ya tafakarun ya huwa anru ikawo wafikirio haukaheni mwanadamu ndio kansi hafikiri kwebanza bari natubiho hamiche kwebanza bari natujenshi hamiche Shamyezi mungu ya jailia yokaha biha mwanamshe baada ya biha mwanamshe shaha jailia sharutu za ufanya hata ili uyanshi nawe naye na haja ilia nzia za ndola ya ndola hiyo tena haihatiza shurutu ikawa puza nzimavo ya bubahi ifisidia kaiti ndola haja ilia kangila dhumu kia ridho bitorfaini gila dhumu kia ridho ya hao baina ya mlola ni mlola gila dhumu wakai wali gila dhimu kendo za nungozi hadisiwa yende hata mnyezi mungu wae wae haonese kaende hata mwendola hiyo ngabo problemu gila dhimu ze famizo mbili ziwani ziunjiliane wa diskwite ya hike hadisi ngiyo ya uka waranjiane wa kontunye endola ya hike hadisi ngiyo nziro gila dhimu ke shau muhimu wazi hadisi bariyabu watambaliane haizo watukufu mtume sallallahu alayhi wa sallama hasisindriyae hadisi inu ya hendola inu haumba uka hindi hamba ya maashara shababu abunga rijuwa uka nyi wanazioni ika mafundi watu mlio manu gamjuwa uhayeru mwenu wa sharabu hena bahanu ika uyambaye yongiyo iyo hamba hindi ya unidao baadi ya yabo iyo ye ika uyurumilo ya kaumu ya ayuhal ya muslimun ye ika uyurumilo haurumiza wanu bahimtume hamba hindi hamba ya maashara shababu harumiza khaswa de mashababi manistatoa aminkumu lbaa tafalia tazawaji haini ujoshinda haizo wanazioni wa hiluha wafasiri ya baata yu ya ukahindri yu wangi fasiri wawu na mnambili
Yu mtume haka ukusudia baata au kaizo nchida, anzarelewane haraka izo nchida. Chaloko mtume haka honesa ya ukanchida za madia na chida za manawia. Luka izo nchida za madi za mali za nafaka za urumilia mrumshe na nchida za ziungo aniza suiha. Hauka eka kutushinda ngaona ze nafaka za utoa. Shesu haya haho ketuhuru husu ukawenshina unamrumisha wengi uharamu wawe juu. Haizo mtume sallallahu alayhi wa sallama usilamu unu uja ubue. Zonti pia. Usilamu unu uja uvenue. Kwa tina hata manu hui kawo itataya. Izo zonti pia mtume hazonesa. Izo pia Kurani yonesa. Ya ukahindringi lazimu keze nungu izo pia zimurane. Eka mbu katinizo. Bahia ufa alayhi bisuyamu giladhimu wae juu ya kejuma ufugatumu. Ya mungu arjujeleza ya minisina ushina minisina mapesa. Shandu kwa mtume hahonesa. Eka kutina ya mungu giladhimu ufugetumu. Aunike solisio, izo pia hanza ili maulu, watijoka hoja. Aukamnezi mawaka, baada hemitrume, abu kamati hoja. Na ihabe hemitrume, ili watijoka hoja, baina huwana da umaulisi kwa kiyama. Haizo ya mitrume, iyo tipia, watekeleza izo ikawundu wa nikiwazo. Haizo, mtrume sallallahu alayhi wa sallam haripara, ahuja haruma endola, iyo tipia. Na iha usisindri haruma hadisi nrojina, haunesa ukahindri, gina mlole, smetse na mwelola, gina mzae, baminga mtahu njenji fakhari na umma wahangu, maulisi kwa kiyama. Haizo ulola hena mna usilamu wa unesa. Unisi ulola ya ukanijibiwa basi, shaduka angiladhimu uzaye ili usisi utenfu haruma usilamu. Uzewana uwalele haruma usilamu ili hawavansa edini au kaengeo warichendea. Kwa jafanyi haliyo, walola wazaya, uwe mtume hafa, masuhaba hafa, abahi kwa jaju kwa huru wangu, wahimisa usilamu unu hata uriparisa. Haizo mtume sallallahu alayhi wa sallam haonese namna hiyo, namna ika haonese ukaya haka urongoza uwenyuzaya. Hamba idha jaa man tardawnahu bidini fazawiju. Eka waja mru bika mridhi mkubali ani yedini ya hahe haule kumbala hahe gena mumloze le mwanamshe uo. Beka kamjafanya shabu muhansi fitna muhansi fisidifu haruma ya arduinu. Haizo sonti pia sima islamu, sonti pia ngariza yao. Haizo nge ladhime keze nungo zinu madhwamana kwezi risahilishe. Au kamtume sallallahu alayhi wa sallam hamba hindri hamba yasiru wala tuasiru. Na msahilishe zenungo shamti zirende nziro. Na hii hamba hindri tena hamba washarra umuru au satuha. Ye kairi anrongo deza alejezi wababi zilo hari na hari. Wakairu umuru au satuha. Haizo kwezi luka iladhime keze ndola isahilishiwa. Iladhimi sahilishiwa eze sharutu izike haupwele hena mneka wa usilamu nduwa hamba. Haizo sotipia nga joshida zisaidia wa shababi wa hema islamu. Haizo osikwale wa inu haukatisa. Luka riparo arijari shuhudie. Walima wa hema nama Muhammad Swali. Kaule wa inu da ila nishao. Yeziwa endola hae na ena emwana mshu hangu toama. Bandi abu rijari kewe mazahidi. Rishuhudie yendola inu. Rishuhulike kama urimono hadungana nae sharijuwe kabala. Yeye hamlola. Haizo Mwenyezi Mungu haidara kaze kifu. Mwenyezi Mungu na mjailie. Wajailie ndo laini kene baraka. Ikane mama wana wenji na mapesa menji na baraka. Rabbana hablana min azwajina wa dhuriyatina kurrata ayunin. Wajalna limutakina imama. Na utaha samaha. Eka itoka ramba kalima ikawo kalijamjibiani. Izo za hatu na shetwani. Eka ramba izo kauru mwajibiwa. Izo zilawana na Mwenyezi Mungu na mtume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Hamalina manazi kadimisha na zonesa tambanu maksudi na fikra kawo mwafiki ya ukarihime banu soni mwanyu madama nganye banu ila doza bana yindu tekebishe ili ronde mazoea na usomo eshelezi jawo jashinda dozi himisa rikanezu hanza herba alamine. Abu haina bahami kawo baja kalima la tu janroa la fuya wonga mjuhu ushinda mri sanihiche mri jaindiyo ka yiyo shaitwani shati makusudiyo. ثالثا هدية من الحفل. يا حبيبتي هي طعمة بنت عثمان عبد الله بل هي شجرة لسك بنت عثمان عبد الله هي بسمة على شفا وأمل الغارقين في النجاة وابتسامة قلوب الأحبة وقبلة على قلوب الحياة تظهر للدنيا عروسا تزينت بزينة الفتاة وكل من حولها عاشق
وكل عاشق يحوى الحياة كويس واتكوفو ngaduka batima nedwa ya hombe ya endola yino mnyazungu ya ibakirishe ya itabaraka kwanza na balamina ya yenshi wa yenshi hawenji na wema na mshiliano na mahaba menji haizo kezi ngamjoho fadhali na shukuru ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واقنا عذاب النار اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرزقين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إمام ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بفضل سبحان ربك رب العزة السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كوزي وزوها غوما فوندي وديني هو سليبان وسليشا يزويكاون ونعبا جنابه mkaribisho mzee wangu ikaonde ya nika ya mikrozinyo ya jarenge ya juwezi ndongo kaunu za dungabano kadjona na rumwa mimbar za sati na uhanza heroba wala insha Allah marhaba lifumvula la Qur'ani la dini le salibiri abahanga rendo haruma le fumvula mila ngani paro imana hanyu mwana nyasi Idris homjini zaju lambajini hajarenge mikroenu ya roni se ezamila mwana maitres ewa kawe karibu hao basa to mwabadi bwana harus ah we I'm going to play I want to go back to side to jamil to listo wa masiwa kwezi watukufu wa mila kwezi watukufu mafundi tengwe jitukufu mahudhuria wa kwezi assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kwezi tibiswa bantu dautazi samaza hangu haina potokao libiri bantu hautiligirisa ihoti hwanza huwanduma wala tihwanza hangu sha zijiri gamjozi du joni sami hau kamfubi bau wakati kuturuhusu ridoka wele shana ritsuduru mashei ze ezarive havano no ili batike wakati mwinji wa hulata bangari juwao wakati hili ulio mti ni hafidishe bae amju wakati eti nyingi kwezi watukufu wa marengwe zimi sabande ze fami mbili nyitukufu kawaida wako ujohu misawanu, haruma maringwa mandayanu, haruma ziwajinyi tukufu zahanyu, mabani wanyu, mazuki wanyu, wanahanyu, wani misawani mbesheleni marhaba, huu tukufu wahanyu, ikawo lwa watukuza. Timisomane fami imbaraka. Nele dao jitukufu ilo. Latendelwa no watukufu mtukufu mhuka ulo ya panga le daho hilo
Abdu Salih na Ashehu Asmaki Mravili. Wao ndo watukufu wa leda huyu. Sisi swaba ni wajau. Ne dhamana mtukufu ikao ndo yatendeza ndoka na baraka. Yatendea leda hilo ikao ndo wa baba watukufu ikao ndo wa hadisa leda hilo walende sao na wahandani Alhaji Saleh Ahmada wale mtukufu mbaba wa bwana harusi Alhaji Saleh Ahmada bwana Saleh Ahmad kwezi watukufu sibisi wa bwana wajau ni Saidu Kari sibisi wa bwana wajau kwezi watukufu Tibi shabani wa ni watukufu ni Amjadi Said Amjadi Islam Tibi shabani kwezi watukufu na Amjadi Islam wa Islamu wa mshinda Karibeja Tibi shabani wa jau ni Yusuf Ahmada Sibisi waban wajau ni Muhammad Abdu. Hadungwa ni Mison. Hadungwa wajau ni Papa Sharifa. Hadungwa ni Papa Sharfia. Samahani. Hadungwa wajau ni Abdul Azizi Ali. Hadungwa wajau ni Rashadi Ibura mwana mtukufu wana Rashadi Ibura ha wana Rashadi basi Rashadi Ibura ha mashallah baba sharifia marhaba garazarke karibu na utimizi baba sharifia marhaba garjio nao garinjiao haruma lebakia linu ikao kaljaisa Babu ngamtsuyu mtireje emlambenje Hadungwa wajau ni rijali mwingi Hadungwa wajau ni Juma Bakar Rashadi bura mkara baraka Rashadi mwana mkara baraka Hadungwa wajau Azhari Bakar Mashallah. Hadungwa wajau Juma Bakari Baraka, Juma Bakari mkara baraka. Ziara tini afilishe bazunga mjiju. Hadungwa wajau ni Darkawi. Hadungwa wajau ni Hasani Hamada Mabuku. Haya, garinji yao arumwa libakia laho wajomba odahoni iho. Wajomba odahoni iho. Watendelwa na Abdu Salih. Al-Haji Abdu Salih. Marhaba, jazakallah. Hadungwa wajau ni Mustakima Asmak. Hadungwa wajau ni Hakimu Simak. Hadungwa ni Abdullah Salim. Hadungwa ni Ibrahima Madi Prefe. Hadungwa wajau Asman Abdullah bana Asman Abdullah bana harus min baba wa bibi harus. ما شاء الله مرحبا جزاك الله جايشيا هادونغوا وجاو ني حساني عبدو هادونغوا وجاو ني ذو العدين موسى هادونغوا ني احمد موسى هادونغوا ني
Dani Simak. Marhaba. Hudunga wajau ihawasainu leptukufu. Ikao uwe kangu fumbulwa na msade enzi ya iyo ike nyitukufu ba uwe de papa. Hadungwa naam. Bwana Athman Abdullah, mbaba wa bibi harusi baraka yari hizabano. Athman Abdullah, mbaba wa bibi harusi mtukufu. Mashallah, marhaba, marhaba, marhaba. Mashallah, marhaba, marhaba, marhaba. Mashallah. Bwana Athman Abdullah, Athman Abdullah. Wale mzee ya? Wao haina wakati ya fungulo au na ezayangu joka fungulo kwa dozinji. Gari nji yao. Ewa, Dani Simak. Marhaba. Mashallah, marhaba. Ewa. Gari nji yao ehaba sainu arumo da mbikao likanzari vumbue. Haba gari nji yao. Harwa mtukufu bwana Mukhtar Simaki. Bwana Mukhtar Simaki wode mbaba de mjomba ular wadahu ila wahai. Marhaba. Hadunga ni Ibrahim Asman. Hadunga ni Ahmada Laki. Hadunga ni Ahmada Mad. Marhaba Mukhtar Simaki. Mukhtar Simaki mashallah. Mada laki marhaba. Garizo nao. Mukhtar. Mukhtar Simaki. Ay, rikana tomani zoka. Wosainu waka wishi ya. Marhaba, jazakallah. Ewa. Mada laki marhaba. Mada laki. Garinji yao. Armairisa laikao muhususan wariwehawanu libangwa na harusi. Mabwana harusi kabulia wejajuha ujamanu. Haini ya jabwana harusi hajatu kuze mwananya. Mwanza ni wahe mwananya. Gamjoka upara ibana harusi wa. Habasa ini. Yajiba. Haini ya jabwana harusi gamtaho ya ntengeleva. Na mia wakamu tamani gamjodovu ba hamzima hamzima. Ndo javano bagari sahau wafanyi wa lesare. Lahu kansi armwe salo ya ima za baraka. Hai ni wahe javo ya jiao ni kawi haja bwana harusi. Lati jo bwana ravo. Karibu bwana harusi. Ujo msengelewa. Sao javano. Ala ziki ndoko ziki. Gamanzo mkera zibaye rainu gamanzo hidu wani mabwana harusi pia. Na mtuunga leba mba ilo mnirenge. Kameramani vaho, fanyi hazi yaho. Wajodo tumkobani, cha mjodo wafumbu wa mbawe. Bwana harusi, baraka ikawo, wa imjuhu, wa Asheh Asmaki Mravili. Base bwana harusi wae, upara Muhammad Saleh. Muhammad Saleh. Gochondro. Hadunga ni Saidi Salih Shokola. Shokola. Shokola tinango jo. Ganzoli bezate kwa baba nu juzi. Juzi karjati mizi sita. Ukaba anudabano. Hau himilia ro. Hadunga waja u. Ni Yusuf Salih. Ingibano hau wano. Waba nukagano. Samjaka umwono. Yusuf Salih waswili ha. Hadunga ni Saidi Asman, Saidi Asman. Mashallah, gamja mundo. Hadunga wajau Ada Amjad Asmak. Ada Amjad Simak. Ada Amjad. Wala hawasil. Kamwa benzi. Ewa badi ya wadungwa ridungu Ada Amjad Islam. Ngarinji yao haruma ya mnunga avu. Mustani Asman Abdallah. Hadungwa wajau ni Munir Dhuladein. Hadungwa wajau ni Idris
Dhuladain. Hadunga wajau ni Madi Yusuf Midi. Madi Yusuf Midi. MashaAllah. MashaAllah. Marhaba jazakallah. Marhaba. Marhaba. Hadunga wajau Juma Bakar. Juma Barakari Baraka. Hadunga wajau ni Abdullah Mzee. Hadunga wajau ni Hamada Mbelizi. Wala, marhaba hao ni hadibam. Karimu nao. MashaAllah. Madi Yusuf, marhaba. Rimre Jay, mdoka na baraka. Na Juma Bakari, Juma Bakari. Karimu nao. Marhaba. Hadunga wajau ni Muhammadi Mzee Umur. Hadunga wajau ni Abdul Khair Raufi. Hadunga wajau ni Salim Hajau. Hadunga wajau ni Salim Yusuf. Hadunga wajau ni Ibrahim Ali Yan. Hadunga ni Kamzuru Havanura. Muhammad Mzee, marhaba. Hadunga ni Ardino Abdurrahim. Hadunga wajau ni Ahmed Saldi Yusuf. Hadunga wajau ni Ali Madi. Hadunga ni Kamal Musa. Hadunga ni Abdul Heri Auf. Ibrahim Alian. Hawasainu wana Kamali Musa, Kamali Musa. MashaAllah, marhaba, marhaba. Kamali Musa. Wa Kamali Musa. Kamali Musa. Haukaya kwezi? Amerdin. Ardin, Ardin, Ardin. Haukaya kwezi, mwana harusi? Kadiri ulize mnaijimbo mtiti. Haukaya mna mjashari ya senje haka urungu wa hamba waka yebo shambu shambu wakazi wapa yebo ilo kwa huzimu ihunga buje waka ujibwa mbaka mishambu na ilo kwa huzimu hunu kama mwondro waka ujibu emanza jawabu lijibao jasukari jahaluwa lirelesa uja mnanelesi shaito sila wahito ayo shahura hamba yenye mlo jumwa mlima mlima u na ulima ro na ushelema sanji ba umaha unu mwa waheri nasi undo maha nyancheje yambaka tulamele undo maha mwera yambanga ritowa uivanga tonga juu yekale turula mlelu anje makati uliona lekoho na libako makowoni naamu. Ewa, bwana harusi. Ngawe bana, mapinja ngari ngwao. Bwana harusi, sabano ambe ukaya. Kujara Ramajano, huenda hula, dahon hula. Shauraria, pado, za fedha na dhahabu, baujua isholu wata hudahon hula. Uka, ukaonda tahe zinzama na hudahoni yonda uzo zingundu. Usauzi hundu. Hundu heri. Honge kwezi wabwana harusi. Sabwana wambe ukaya. Nrazi. Namra nrazi. Badazi wai. Inu ya mtu hantabe. Mwenza majungu. Mwenza aki. Wabwana harusi. Sabwana wambe ukaya. Gwendo daoni iho. Hudaoni iho. Iho timroni. Hodaoni iho, iho hoti mbevoni. Shai hoje mala huma tukufu. Hama mwana mtukufu wa mandawe. Yayenda o, bahindi ilo. Tafadhali, wabana harusi. Wende wa mbezu wawo. Reje uplasini. Nani mwana nyo utanga. Wabali. Marhaba. Hawasainu kazi. Nga mambo kaya nga reje iu. Babanu rirumu wawandu. Na ile ndio timizi lisifungile tena kwezi
rirumiwa haruma ledaho lawe inyajuma haruma efami faki ikao yatitendelwa ne alhaj athman abdullah wa abdullah mrabidi wonde mbaba wa bibi harusi abdullah abdullah mrabidi hanuwa wajau nim ahmad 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 mshangama hadunga wajau hewa samahani batibwewa lenya jam ya mjini simangwa ni baraka baadhi yao hadunga ni mzee wa watu mtukufu mtukufu alhaj Ahmad Islam Marhaba Muhammad Mshangama Marhaba Jazakallah Marhaba Muhammad Mshangama Wenda barakata wa nwasmi Marhaba Jazakallah Hanungwa wajau ni Alhaji Ahmad Islam wa Islam wa Mshinda Karibeja Hanungwa wajau ni Dahani Simaki Hanungwa wajau ni Atik Yusuf Wao ndo wanwikao na rumi wao bankwezi Hauka baadhi ya rijaa harumwa upande wa bana wa bibi harusi Baseka rijaa upande wa bibi harusi siwamba mna hadisi wa bibi harusi Wadani simaki Kwezi ritishangaye baba nuri kanti harwa ila mila Kwezi ekari jaharma ze mila zinu Si uangalia ena mlaikao wanwana damuika unu walunu wakati Razidu wakati randi sabanu karja shinda rabita daka kumu Aunge kwezi riwasili harwa daraja iyo Na uveshili ya marhaba Ema bwana harusi Nane mabibu harusi Na letengo ikawdo la javanu Huka ila risala ikao loya ribe habanu risari itekeleza garjo uonana hawakati wa saya hanungo jema jazino na mahaba hamada yanu na utukufu wa utukuza letengwe jeli kao ndo rumari tukuza na usana haini ujo hujabanu ya kehama dami ikahamba yazie Habasainu kazi ngamlindo emwanama amjadi islam Bujoni wasuli shabanu Yaji ya meza ahi Ikao neza anzo lufanyi Dahani hao, marhaba Baadhi ya kazi eka rijabanu Rijabanu inundo la ikao Rikauja Riwo nise yengazija ya harumwe mji wa Marseille unu Hukainu ndola raifunga Ili rijari itimizi ngazija Sha Alhaja Ghafmani Abdallah Eko yafanye ema shuhuli ya hemwa na hae Nuhambilendu la hemwa na hae Yehuja harumwale tingwe la hengazija la he Marseille Nane ne Faransa ilo vano tipia Harumwa zensananza za hensi inu Waje watekeleze hukaimwa na hae Haundumdume gumlolo Noe ujomlolea harumwa ngazija Lua nwajobe emari Omange kwezi ingaritoa o Zia venoku za lunga havo Zia husailisha zenungu za hatu Gauni la bibi harusi Sisa ero Masurufu Sengsa ero Zigelegele za wana shasi mambwani Turasa ero Mraya wa Bilkar La Bilkar Bilkar La Bilkar 200 euro Mraya wa La Savini 100 euro Mraya wa La Vistation 50 euro Wanawashe wa Shamberi 100 euro
msihiri wa bilkard la birkard dasa vamuelewa haya 50 euro la savini 50 euro msiri wa gisha saibu saibu shujaa ushababi wa mjini simambwani 60 euro ewa marhaba jazakallah mafundi kwezi wa ma Marseille madrasa madrasa ya bilkadr fundi Ibrahim kauli ya kaurungwa wanazioni wanazioni wa simambwani Maison Blanche wana nyawa maada wala biserini yao yao hiyo ndo msafara ikao ndo nawenda Mwenyezi Mungu ajalia ngasina muo bazima na nyinga alichokana muo haini cho jabanu ezenje mazinu zikeziri hondo soti pia kambwa benze wasalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh marhaba rejibu wa bashe urutabisha baitere mwanama maulida madi homjini simambwani nsorengele bakia la bili marhaba بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد كوزي تنجج تكوفو لا تنغاني ما سواها تيوماني كوزي ما فندواتو وزواهاتو وعندنا ميلا وشباب جملة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هواكلا وهم جواس مبان نملاهم ما يلما تكوفو واريباروس قالون بان ونواكلي أن بشر المرحبا. هو تكوفو وهانيو ما ديزوزي ميندو نما نام تكوفو مربلي آية نانا زمالي مرواليا تبشا مرحبا. لكنا تمانيزو. Abukai manawoi dinukamba lapu hamriju. Woi itana shambar kamda uhoma kwa mjini simambani. Woi mjuhu wa smaki mrabili, sheikh smaki mrabili wa mjini simambani. Woi mjuhu wa abdala mrabili, ikamde azaa ya atmani wa abdala wa mrabili kwa mjini simambani. Ya mtukufuwa ya puha haruma ya nyambaraka Nikana tamanizu kasukwa jogu wa suji hamanda banu Ujo huja haundu jana na ujua Aka ima na woi haronisa ala mazin jinje mazahahe Aka ima na woi hoja banu hahe Hata huwa na nyamuti pia nga wabadhima Tinotoka halolawa ulahoni alhaji Abdala Mrabili kwezi. Alhaji Abdala Mrabili. Abdala Mrabili mkababo. Abdala Mrabili. Simaki Mrabili. Ashehu Simaki Mrabili. Fundi watu Simaki Mrabili. Badabo kwezi manawoi haka ujatabu hiyo mtini simambani. Hatungua imwana wangu pan Abdalwa notable mhun kabisa rarmengazija reharme simambani atpan Abdalwa woi ntinafushana na besu fasa hahe au kaya woi mtrasa rabadzima ratabu habadzima banleo lesembe yangi lo harmombini
kuweza kufanya habda dhuari za roba zima. Chazito biya zahahe, ibo anawuka teparulemewa. Ima nataparulemewa hindi. Katije hatu ibu ya mbae uja uhatubu haeche, ya hatubu uo, madama mbae uja uhutubu haeche, hadangusha vonti. Auka imtazibaraka ya kumrengeza zi afiriza hea ya huwa shode juma, haja haishi ntantara kaa mduma uhutubunro. Ola bana hajoda honi ambabu mtazibara mi uhutubunro. Amba iwe uhutubunro, hausi uhutubunro. Amba mi uhutubunro, amba iwe dukanda hausi unku uhutubu. La mtazi hadaza, ate ya huwa adunga bana, haringe dara rangufu fujuma kuhu, hata heza bonsa juma goze nyili. Hadaza zi, awala mtazi ule ilako fanya ya huwa, eu juha botasi kama memuzee ajuha ya huwa mshelo juma ngondo msirini kwa asubuhi akaze chai bodziho abukozi lanzanguvu harije hajo dahoni ambaka bomzazi barazile usiku leo nti ulishia ambaye ulishia kunamba wahutubu haweche batmani wa ikwezi alolo handuza alhaji muhammed fakihi alhaji muhammed fakihi wa yeu jaulela abukahaze hazaya halele roa hahe roa yazaliwa halele Haji Muhammed Fakih. Haji Muhammed Fakih kwezi. Yazaya ya lela roha hera yazaliwa. Omjini simambani wosi mpara kawonde nde khatibu mhu aka hatibu tindasira hima banuri hutubu. Ya hatu ibu nde ukorengeza ya mru haheo mibarini. Amike kwezi ya mwanawai ya kahuja ya role ya mwanawa Afman Abdalwa wa ya puha mahala. Aka kuhana ipuha ya nyambaraka. Nyambaraka yu kwezi itendelewani mba marehemu mbaba hangu mjumba hangu Abduswali. Ija idungu Mustaki Masimaki. Idungu Saidukari. Idungu mfundi hakimu simaki kawo ndeshimeji wangu. Idungu Ahmed Abduswalihi Ajida. Idungu Ahmed Salim shimeji wangu wajau. Idungu Ibrahima Madi Prefe wandeshimeji wangu wajau. Idungu Amjadi Silamu mbaba mlezi ikawo halele mwanawoi hata yajere wa sudoba hanvan kwezi. Idungu Dani Simaki. Ikao danismaki wo amiju wonde mna upanga nkurumia karangu simamba na teje onde bani mwana we hustendo ndondo danismaki idungu emtukufu wa hatu bana atiki Yusuf don samia kanga mjua swandro la paris uso mahambavi kamodi hamwe mweu kwezi yasman abdala woi woi mwana apua harmenya jamu Inyajamu simambani, yome nkoni mweze inyankuza simambani. Atupana Abdala hata uwanro. Hawkabahe hazadi wanro. Hazadu wanro. Hakaza wala na wajomba, atupana Abdala kwezi. Ngamu mono kwezi. Hazalwa, hazaliwa. Haka hazalwa ni wajomba na wababa na wananya. Kwa inyajamu kwezi. Kwa inyajamu kwezi, mana kwezi. Sena wanyajamu. Atman Abdala wa ikwezi ibote ngo nitukufu. Hazalwa, hazaliwa. Hajuwaka hazalwa, hazaliwa. Atman Abdala mwana mwanyajamu. Ikawu hashangiriwa ni mjumba hae katreve. Adunga abo ni Ismaila Mtahakari. Adunga abo na Musa Islamu. Na Ahmada Islamu. Na Amjad Islamu. Wajaunga mnojenka udavili. Akawa imbaba mlezi ulozi pale zonzi. Adunga abo ni Ahmada Musa. Ikawa Ahmada Musa wali mjumba hangu. Mwanamze Musa Islamu. Mwanamze Musa Islamu. Wande mbaba hangu. Ahmada Musa wa baraka kwezi. Vibunga na mina ya rangu pari hata rjeru wa sulibanu. Hanivahara nguru na kamtiti hata jehonde hanezu mbari ni hunu. Ngamu mono banu mze wangu mze Ahmada Musa. Adunga abo ni mwana hangu Rashadi Burwa. Rashadi Burwa nlole mwane mdahukana baraka. Nantungu sabahami njauti mihar mimarenge yanu. Nguna mbariki mwana hangu Rashadi Burwa.
yantukuza harimo marengo mbuna mtukuze ba atwana abla abakwezi botengo tsimambiani ukawo yejwa hula yejwa blisa akaina wananya yena wanzani mwahe arasa dibura boko nda arasa dibura ndola mwana hangu yantsongasana luvanu leo bantsinokazikazo muharuma chemana naka ndobanu leo ndi mwana uwo botengo tsitukufu chakatsva adunwa kwezi tsimambiani katmani abla ba yejwa hula yejwa blisa akaina wananya na wanzani ngena atmanikari atmanikari uwo wonde mnadondo wahahe ewa madam ehe marhaba kwezi marhaba kwezi hadunga bona tfaili ali uwo kama namru tudwa tfaili ali namba twama hadunga bona nama udam madi kawo wonge pari ngutu kauta maudu atmana abdala wei kwezi tsimabian ka ahana wajomba na wababa na wananya atmanikari ehe dehe dihadis atmanikari ehe maul ewa he jau ondwa sewema badi ya wanzani mwa he wonti pia bainga bo mdutsuo paro amaruda madi wo watswani saezi bungo neze nia neze fikra zonti pia atalewa mambekala wa pari useza hobo marda mari tsi pari ngoro ndoje arungwa boni kudura mbaye kudura mbatsi no kandi jirani wa hahe chande mo sabatman abdala arungwa abo lemjomba hatu mumini abdala min abdala wo lemjomba watman abdala mezi muna mrehe mwa mswami ba mya ndiwe kamwa benze bazinje mazinu kujibanizo arungwa abo ne mananya ali abdala Ali Abdala Abdala Mrabili na kudura mbaye kwezi mtukufoi mumini Abdala wenge na majadi akange na usfa mgomri harizalia omjini simambani tindo zuka harizalia sharizalia wana watukufu akahazaye mzaze yazaya mzaze hangu wabungi abu mdu mtukufa manduo Marhaba usfamgombu ndai halisi lola yanzali yantsongasana lona chata sulo hatu usfamgombu kwezi bana ali abdala kwezi oyimwana nyawadam shama dama emwana nyawadam watsanganya ndongozindi akatsanganya ulemengu hahe ngumtukufura hane zimali yatani zobana ali abdala Bai kwezi mbai tambwe amba nambi mwana wa Yesu ala amba mikontsimira ruke kala tswani mbima jadahoni dumia jadahoni kakansa pondeshea kai kansela ya kansa pondeshea pandwa mbaka yewo ya pondesha lijulu na tani bai kwezi tidan tine mwana hatu Muhammad swali we mwana we hazani swali Hamad hasangiriwa nwandu onti pia ta jehonde si wajumba he banu singa rumwa vanu sandu wajumba ha Demse swali Hamad kwezi eh ndio nimjumba hobo simuwe Bai kwezi omkonsio o avili Sambana mbe mwana hangu wa yukaya Mbuka kansi turi Aka kansi turi ula kansi arambiyo Mwana wange na wahumhansi Aka haju handuza alhaji Muhammad Faki Alhaji Muhammad Faki wa teknisi Wodo wa mana Ya mwana waka jurambiyo wa shawa Haja umononi hafundi Mahmudu Umuri Wakala Wahele leda hujitukufu Lamzi wa hatu mchanga mamhoma Banda nda wenu. Woka jurambiwa chawa. Haja hazingarwa abo kwezi ni watu kufuwa manda ye wananya. Mahamudu. Fundi Mahamudu wakala waile daho la mzu hatu mshangama mhoma. Mjini banda nda wenu. Kwezi watu kufuwa he ye mwana hatu ya kawjo dahoni ya lole ye mwana wa he mwana ama atumani abdadwa yena wajomba mtele hule ba mhurungu wa vaha
Yena majomba na Muhammad Mshangama. Buparo hadada. Na Sabahudini Mshangama. Na Abu Zaid yaumfi mwana mshuhangu. Abu Zaid yaumfi wade mwana mshuhangu. Na Mustaniri Athmani. Muhammad Mshangama dada mwana hangu. Ewa marhaba kwa. Abu Zaid yaumfi. Dae mwana mshuhangu. Na Sabahudini Mshangama na Mustaniri Kutirohe. Mustaniri Athmani choposhoni ya boko baba wangu wamba choposhoni. Mustaniri Athmani. Mustaniri Athmani. Marhaba. Abu Satimizi. Sawa. Mustaniri Athmani. Majidi Athmani na Azifar na Taufik Athmani. Na Salim Mohamed Fakihi akarima bian kamzi watu mwingine dahulinu uhasa ya halele. Hasan Mohamed Fakihi na Faisal Mohamed Fakihi. Nasir Dini Muhammad Fakihi. Ebano wa imana hango yi Muhammad. Swalihi. Aka uta hamra muhensu hangu huze. Hende hata harmade lewe laha tula nyansongwe. Ya bwenye bambao harange papa Sharfia. Ujula hata hiri Athmani bwenye bambao. Tahiri Athmani umo kwezi. Dada kwezi. Mami dada. Harange papa Sharfia. Arenge papa Sharfia. Wo ujula atahiri Athmani. Mwana mwinyanzo wengwe. Kwa mjini bonya bambao. Amuhansu handuhuzi. Yena wananya kange na usufa swalihi. Na saidi swalihi shokola. Nwanzani wa hewa ntipia wa Japan kwezi. Gamjubaye elisti hangu inu kwezi. Ntina uparo wanzani wahi wa jibani. Chatsatsi wa para mguna wate baraka. Mguna tele wali wa jezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mjemrenge ze mekrozinu wa tukufu. Ewa. Ewa. Na munga mkarbisho. Ewa. Marhaba wallahi. Nga mkarbisho yo. Ewa na hatu kwezi Fundi Mahmudu. Na nsengele vangu. Jira mbimba barto. Kena mwe range vangu manzani wangu. Ewa, marhaba. Marhaba kwezi. Garto halima uhengazi jakanga mjokao Banathman Abdala weti mdubahi. Shaladhima ya bililie mahala untipia lazimu ya hundeshe ushahe. Wakamizi mga mtukuza, amtukuza imru wa shewo. Harudia tena halula dahula shewo. Isanda mjini kwezi. Leitanda Sairo. Itamiuli. Dentia wa shili. Dentia wa shili. Dentia bambao. Dentia bambao. Dentia mahame. Dentia hambu. Densia dimani. Densia mbude kwezi. Densia mbwanku. Lomji mtukufu kapitali ya hatu ya Moroni. Lomji mtukufu wa kwambani la mashili kwezi. Lomji mtukufu wa hatu wa ikoni Jabali. Ikoni Jabali. Kwani Jabali, kwani Jabali. Lomji mtukufu wa Itanda mjini. Mazarifu watu, mafundi watu. Lomji mtukufu wa Bangwa Nefsa. Fumbuni ngomi kwezi kapitali hatu wa Himbajini. Ngongwe. Dembeni, lomji mtukufu watu wa Dembeni wa kapitali ya Vili ya Himbajini. Ewa, marhaba. Domba. Baramaji la Domba. Haa, panunguto zingarapa. Alisi. Depimba kwezi. Depimba. Lomji mtukufu wa Banandaweni.
Njini nyuma milima kwezi Kamba jini Shindini ni le kapitali atuwa shindini ya hula itanda Domjini male kwezi Domjini uroveni Nimadzaha mfumbari Kwambani yamba jini Mohoro, domjini mohoro Domjini mijenjeni kwezi Zahajula mba jini Zahajula mba jini Domjini simambani Kurani Kurani ya mkanga kwezi Kurani ya mkanga Kartie ya la Savini Kartie ya la Savini Mendeleo ya itahidi Duandazi Lomsiri wa Gishari Lomsiri wa la Sabini Mufti al-Akbar Demafundi homjlifu hao Fundi Nurdini Fundi Madi Abdala Male Fundi Aliani Male Fundi Aliaman Fundi Mohamedi Sule Sundi Sadi Hassan Itanda Mjini Fundi Sadi Hassan Ahaya Fundi Sadi Hassan Ahaya Fundi Shamsudini Ali Wela Mahame Darwesh Fundi Mohamedi Darwesh Juaju Saadi Yusuf Kwezi Kwambani Ajali Amani Mnungu Mashuli Mahmudu Kwambani La Mashili Mzee Bada Mwaha Abdullahi Madi Kove Mzee Tuan Lum Et moi, ma quiz. Amarant. Ça y joue. Non, Mzee Talib. Non. Ibrahim Lemengo, quiz. Mzee Mahan, quiz. Domain, Mzee Ibrahim Lemengo. Non. Soujine. Soufali in Soujine. Abdallah Munidaho, Fumbuni. Jessadi Abdou. Non, je suis là-bas. Non, comme moi, mais. Mzee Asmani Mzee Fumbuni Madame Moussa Simambani Ndumbahang Kwezi Amada Zubairi Bada Majlomba Ali Swali Fumbuni Isangle Ali Saidi Panda Ali Saidi Panda Ali Saidi Panda. Abdou Salih
Abdou Salih Paris. Youssouf Moumini Kobe. Youssouf Mouni Haz Kobe. Youssouf Lamali. Youssouf Mohamadi Male. Aji Burhani Male. Kudramba e Manama. Maulida Jambai. Mijanjen, how? Asmani Kari Tanda. Chola hula Asmani Kari. Nisfumbaye Uroveni. Wensusa mru ya nishashende ba wende fundi wangu. Anaika tibuli ya mtu mamu. Jengyo hula. Ewa. Yekasumu. Asmani. Uzwani. Ramadan bana majle chanda. Mundari Shibun. Kajaka zomji. Shmejuak. Alimana Sheuroveni. Iburam Kobe. Mzee Wahat Kwezi Buram Kobe. Mzee Saidi Abdu Ifundihe. Mzee Said Abdu Ifundihe. Ibrahim Abashiru Ifundihe. Damiri Swalihi Arl. Atiki Yusuf. Lagera Yusuf Dembeli. Mzeusuf Dembeli. Mzeusaini. Madi Maulida Pari. Madi Maulida. Mzwangu Amadam Sa Pari. Amadam Sa. Aliswalihi Ikoni. Ali Bakar Kobe. Masuri Libas. Ay, kajira zambili. Yusuf Ali Banamajila Domba.
Abdullah. Abdullah Abdallah. Abdullah Abdallah. Shabab. Gumra wala visitation. Mzemadi. Non, Saidi Bakari Arli. Ah, Mumba Saidi nga wayavu hau. Yusuf Ali Arli. Mbae Arli. Jao. Musa Jao. Ahmad Bakari Arli. Hajimboreha Male. Amadam Saharli. Jau. Madi Mahmoud Arl. Taki Arl. Abdurrahim Arm. Fundi Umuri Sumbusa. Shamsudini, Rumli Fumbuni. Kwezi mpaka ndavo nga juona na makati ya satena kamwa benze Hezi wajibu zangu zoti pia nga mjumambiani mba hendruwe Mtukufu ya rumia vanu Rumia 5,000 euro Ile mapesa ya rumia vanu wakati blonu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Zabaki abu nga mjarize mwenyeze mekurezi unazirenge Azitartibisha hila vika ushinda kwezi Assalamu alaikum Marhaba. Aba hanga jo parai mananye aliani arumale chinji la Qurani ya je ya mbeshe dani marhaba. Ya toeze kalima za shukra zaha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hawi kala wa henti ya majini kamil Yatende wano mjimtukufu wa Fumbuni no mjimtukufu wa Dembeni no mjimtukufu wa bana majira lomba ikawe mijinu gwele maimamu wa hatu wako uritendea harumanu kwa madazinu wakakare de Fumbuni si utendewa ni mjomba hangu Haji Ibrahim Mlemevu ekare de humjini Dembeni si utendewa ni mjomba hatu Lagera usufi mbaba na sabia Na minga mrejei tena na mbele gira usu. Kwezi, nano mjini, bada majina lomba, si utendewa ni Haji Ahmad Zubeir. Wani himi sabaru, ni mbeshe ni marahaba. Kwa utukufuwa hali,
hao jusale na wani tukufuza hali mje mwimilie yeti abaji ni kamili no mji wasi mambani kwezi watukufu kartina zijiza huamba itono tukaya marahaba marahaba baadi yamo kwezi narika ushiane rile uwali mati harus gargure jaibalu tena insha Allah ta'ala wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay.